Tumerudi, tunaendelea na wakati wa mada pili umefika. Bibi tunaongelea nini? Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, ni sahihi serikali kukata shilingi 1000 kwa ajili ya malipo ya simu? Hili bibi ni swala ambalo limekuwa likijadiliwa na nasikitishwa kujua kwamba imeshapitishwa bungeni na kwamba kila simu ambayo iko hewani, kila simu ambayo iko hewani itakuwa inakatwa shilingi 1000 kila mwezi kama kodi ya simu kadi yako. Ile kisimu kadi kile kidogo kina kodi sasa. Miaka wetu umekuwa kutumia bure, sasa kile kisimu kadi kinatozwa kodi ya shilingi 1000 kali. Inasemekana bibi itakusanya karibu bilioni 170 kila mwaka kutokana na bilioni bibi, bilioni. Sio milioni, no, bilioni 170 kila mwaka. Hiyo ndio watu wa economics wamepiga mahesabu hapo. Na bibi zinaenda hapo msema. Ah, natupika kwenye vitu tofauti tofauti na kutokana na report iliyotolewa June mwaka mwezi wa 6 mwaka 2011 TCRA wanasema kwamba tumekaribia kitu inaitwa 50% penetration, yani asilimia karibia nusu ya Tanzania wana simu za mkononi. Kwa hiyo tunazungumzia tu kama milioni 22 sasa hivi wana nusu wana simu za mkononi. Na wanasema inapofika 2016 tutakuwa tumefika kitu 70% penetration, yani karibu asilimia 70 ya Watanzania watakuwa na simu. So ukishikifikiria kwa asilimia mamilioni labda 30 na kitu wote wanakata shilingi 1000 kila mwezi. Lakini 1000 sio nyingi. Sio nyingi? Kwa Mtanzania kawaida? Sio nyingi. Hakuna, mimi naamini kwamba serikali ina nia kutafuta vyanzo vya kimapato. As a sources of revenue, eh? Lakini sasa kuna vyanzo vingine vingi ambavyo tunaweza kutumia badala kurudisha mzigo tena. Tayari inflation rate, bei mfumuko wa bei uko juu. Vina cover sehemu nyingine, hii sika ya elimu. Mfumuko wa bei uko juu. Kienda kununua unga, Mtanzania tayari anateseka kwa njia nyingi. Unamuongezea tena kodi nyingine. Kwa mwaka shilingi 1000, kwa hiyo kwa mwaka ni shilingi ngapi? 1012 kila mmoja. Kwa hiyo kwenye nyumba kama watu wako 10, kwa mwaka wanalipa 120,000 nyumba. Kwa wewe hiyo. Tuulize wa Tanzania, je, wanaona wewe inagusa? Ngapi? Na simu moja na line kama tatu. Mungu wangu umeumia. Sasa atashinda 1000, atashinda 1000. Tatu kwa mwezi. Simu moja line tatu. Line ni bibi sio handset. Unachokatwa ni SIM card. Kwa hiyo ukiwa na simu moja na line 4 basi itakatwa 4000 pale. Hisia zako zikoje? Ndio mswada umepitishwa kuanzia tena tarehe 1 Agosti. Jumapili hii ili njoo tarehe 1 ni leo. Tarehe 1 ni 29. Leo 29 kwa 30 na 61. Itakuwa kama kitu cha Jumatano. Ni Jumatano la au Alhamisi. Alhamisi ndio tarehe 1. Unaanza kukatwa hizo shilingi 3000 kwa mwezi. Unaonaje? Mimi naona bora mafuta tu hiyo kodi. Wafute tena? Ndio. Natumiza sana. 1000 tu 1000. 1000 inatumiza ndio. Wewe kila siku unanunua vocha kwa vocha ngapi? Mimi. Eh. Naweza nikanunua tu kama 1500. Basi, lakini nasitumii kwa siku moja. Kwa swala hilo la kwamba kukatwa 1000 kwa simu yako. SIM card. Kwa SIM card. Kwamba kama mimi mfano natumia simu ya laini mbili. Na afu zeni nina simu nyingine. Ambayo ina SIM card ya laini nyingine. Hiyo kwa kweli wala sio haki. Watutendei haki. Wanatuumiza. Na kuzingatia simu ni yani huduma muhimu sana. Kuna mtu anaweka shilingi 500 kwa mwezi. Kwa mwezi haiwezekani bwana. Hayo kwa shauri vipi? Kwa mwezi? Sikiabo. Yaani kwa shauri labda tutakuja huko eh. Labda hii hela unaoitaka hii. Wangekata kwenye bia, sigara, vitu vya nasa lakini kitu kama simu wanaua. Labda wangeangalia kwa wale ambao wanaofanya biashara kubwa kubwa kuhusu masuala simu sana lakini sio kwa sisi wenye hali ya chini. Mimi mwenyewe nilikuwa na simu mbovu mpaka sijaitengeneza. Yaani kutengeneza hiyo kila siku kila mwaka kwa mwaka 1000 sijui laki ngapi nitaipata wapi kwa mwezi kila 1000. Afadhali hata ungeweka 500. Kwani vitu vingi tu vya kupatia kodi kwa nini wachukue kwenye simu na wengi walala koi huko hali zetu sio nzuri. Hiyo waje tufanyia haki. Waangalie. Kama alivyosema yule dada wale wafanya biashara wakubwa kutu wa mtu simu yake ina laki, laki mbili. Sasa mwingine kutwa nzima anabipu tu apigiwe. Sasa hivyo kweli mtu anakuja kukatwa kodi namna hiyo. Waangalie serikali. Wakati wakilimia kupitia michoro na katuni na Mr. Daniel umefika. Kuna nini leo kwenye katuni?
lakini tumeziona Samada inaendelea. Wameanza kwenye TV wametukatia mawasiliano. Paka leo watu nyumbani hawajanunua hata ngamuzi. Hatujui maisha yanakwendaje ndani. Leo kwenye simu. Leo kwenye simu tunakatiwa tunaambiwa tutoe vati ya simu. Simu yako naambiwa ulipie vati. What is this? All right. Bibi, katika watu wengi wanaopinga hii swala ni Mr. Mheshimiwa John Mnyika, mbunge wa Ubungo, na amepitisha petition ambao karibu watu 23,000 na kitu wamesign kupinga. Unaenda pale unasign kuonesha kwamba wewe unapinga hii kitu. Na pia kuna kitu ambacho kinashangaza ni kwa sababu mapato ya makampuni ya simu ni magumu sana kuyafuatilia audit. Kwa hiyo alikuwa anataka kwamba makampuni ya simu haya yaweze kukaguliwa vizuri tujue vitabu. Makato ya simu yako sasa hivi unakosha umeweka voucher imekatwa. Kwa hiyo inawezekana kuna 1,000 lakini bado kuna makato mengine ambayo haeleweki. Sio matumizi yanakuwa makubwa. Kuna wakati mwingine unaweka hela yako, siku mbili hujapiga hela imekwenda. Wakati mwingine, kwa hiyo hiyo ndio maana wananchi wanakuwa wakali zaidi ya ile maswali. Ingekuwa kama kweli unahakika kwamba shilingi hii ni 1,000 unatoa na hamna makato mengine zingine ambayo hujataka, tungeenda. Lakini sasa kuna makato mengine unalipa 1,000 lakini bado makato. Labda ni mimi tu. Mama, kuna wakati mwingine au simu yako inanyonya hela. Ndiyo. Kivipi? Unaweza kuweka 1,000 baadaye ukaja ukakuta imekatwa mabaki hata 250. Hiyo wanakuwa hawatutendei haki. Ndiyo. Kwa uwezi ukajua wamekatakataje. Mimi mwisho juzi Jumamosi nilikuwa na 509 asubuhi Jumapili ya jana naamka 100 hapo. Yaani kuna shilingi 2. Eh? Kuna shilingi 2 tu nikapiga simu huduma kwa wateja. Akanambia kwamba kulikuwa na matatizo ya kiufundi, kwa hiyo tutarudishiwa hela yako baada ya masaa 24. Na ukarudishiwa? Mpaka leo bado mnawasikiliza masaa 24 hajatimia, kaja nipige simu. Au ulijiunga kwenye chochote, bibi yangu, sijajiunga chochote. Milio nini, upati milio? Yaani sijajiunga chochote mimi kwenye simu yangu zaidi ya kujiunga na huduma ya kipesa tu basi. Mimi ningeweza kusupport kwamba kodi ziendelee kuwa. Lakini unakuta kwenye vyakula mfumko wa bei mkubwa. Kwenye madawa huduma ambazo zipo muhimu sana kwa jamii bado mfumuko wake ni mkubwa, alafu kwenye simu kuna mabadiliko yoyote, alafu bado kodi nyingi tu zinaendelea kuzaliwa. Kwa kweli wananchi wetu wanakuwa watendewi haki. Safi. Mama hapo katikati, suluhisho nyuma. Ah, mimi ningeomba tu swala hilo la kodi kwenye simu walifute. Yaani unisho kodi ya maendeleo. Kama simu itakatalia basi narudishwa kodi ya maendeleo. Bibi, kila siku tunasikia kwa hiyo hilo sawa, wala walifute kabisa. Bibi, kila siku tunafanya baga nyingine hata simu zenyewe tuuze. Bibi, kila siku tunasikia kuna wafanyakazi hewa, Wizara ya Elimu, sijui kuna walimu, sijui laki ngapi wa uongo. Sijui wapi unasikia watu wamechukua hela. Sasa hizi sijui marais wamekuja au Obama na yule Mchina, tumesikia kuna bilioni 8 zile. Hizo changamoto tu zaidi. Yaani nataka kuonesha kwamba bibi kuna njia nyingi zingine hela zinavuja. Umesikia bro? Yaani hizo changamoto tu za nchi kuangalia, je, Watanzania wanaweza wakachukulia au wachukulie. Yaani kuagusa tu kuangalia kama kweli kuna Mtanzania kiambiwa hivi anafanya nini. Bilioni 8 afu tuone kama anaweza kufanya nini. Hizo changamoto tu. Sio kweli. So wenyewe si wapo wamekaa hapa kimya. Kuna mtu yote analalamika kuhusu bilioni ngapi zilizochukuliwa au shilingi ngapi? Jamani kwetu sio kama kweli. Pointi ni kwamba bibi, hii SIM card tax mimi ninavyoona si lazima. Kuna njia sawa, ingekuwa tuna vyanzo. Upande wako, lakini wengine wanaona kuna maendeleo. Ingekuwa tuna vyanzo, tuna njia kuweza tuna njia nyingine kupata vipato basi tukata. Lakini kuna njia zingine ambazo kupata vipato na pia tuna njia zingine tunapoteza hela ya serikali. Tunaanza kwenye simu. Tutakuja kwenye labda magari tena, tutakuja kwenye baisikeli, kwenye kodi ya saa, kwenye nyumba. Vyote si vya ndio nchi inakuwa hivyo. Unaona saa kodi ya nguo, kwa nini uvae nguo? Kodi ya nguo utakuja tena majumbani kwetu. Mwisho tutafuta majumbani kwetu. Kila mpangaji mwenye nyumba mwenye chumba kimoja analipia kodi ya mwaka mzima. Sasa ndio maendeleo. Ndio maendeleo ya nchi. Kuna cha maendeleo tunadidimizana. Unakuta mama katoka kuuza mboga zake, hana hata shilingi 500 kuweka vocha. Itafika kati simu zitakuwa zinadaiwa. Nchi haikui bila kukatwa. Unajua simu inadaiwa, yani unadaiwa miezi 5 shilingi 5,000 hujatumia simu. Anyway, tumefika mwisho wa mada pia na mwisho wa kipindi cha Miniverse. Jukumu letu sisi ni kumulika masuala kama haya na kusaidia wewe Mtanzania ambaye kufikiria hili swala kuliangalia kwa undani na kujadili na kuangalia hisia zako ziko wapi. Sisi maoni yako tunachukua, tunarusha kitaifa hapa Star TV saa 12:30 au hadi saa 1 usiku au saa 5 hadi 5:30. Kwa hiyo kabla kuondoka basi tukutane. Awi, una kusema juu? Sina kusema kwa sababu nimeshatetea sana. Na hela wewe. Na umenisikia.
Eh, kwani zinasema hapa tukisema tusachiane wale kuepo hapa ndugu yangu balaa. Haya, tunaenda kukutana na Lightness ambaye atatupa buzz pop za mikoani ili kudokezea mada kesho afu tu na ufanye. Mambo vipi Daniel? Hii ni mini buzz na tupo mkoa wa Dar es Salaam. Na mada yetu kesho nasema kwamba je, ni sahihi vyama vya siasa kuanzisha vikundi vya kujilinda? Tusikie maoni kutoka kwa wakazi wa maeneo haya. Hakuna haja yoyote ile ya vyama vya siasa kuwa na majeshi yake. Kwa sababu nchi si ina jeshi. Na kama nchi ina jeshi, sidhani kama kuna haja ya wao kuunda vyama vidogo, yani hivyo vijeshi vidogo vidogo kwa ajili ya kujihami. Sana sana ninapofikiri mimi swala la kijeshi au swala la ulinzi linahusika ni pande moja tu serikali. Kwa hiyo hivi vyama kuja kuweka jeshi dogo dogo ambayo inawezekana kwa sababu inaweza kaleta matatizo makubwa mbele ya jamii. Sasa kila kikundi, kila chama kianzisha jeshi lake, itakuwa TDRC itakuwa afadhali. Kwa sababu vyama vyanga vya siasa viko vingi na vijana wengi hawana ajira. Na watapoambiwa kitu kama hicho, wengi watakimbilia kula kwa tayari kutoa maisha yao. Kwa hiyo itakuwa hamna amani tena hapa, itakuwa tuishi kwa mashaka. Kwa sababu kila mtu akijua kumiliki silaha, kila mtu akijua mambo ya kijeshi, mwisho wa siku sasa kama mnaona kwamba vitu haviendi katika nchi, mnaanza sasa kuanza mapinduzi sasa, ambayo ndio yatasababisha matokeo yake tutaingia kwenye vita ambavyo hatuvitaji. Sisi kama Watanzania ni nchi yenye amani, tunahitaji kuwa na amani na kuishi katika amani. Tumerudi Lightness, tumemwona, hiyo ndio mada kesho kwenye buzz pop, umeweza kuiona, usikose kuungana nasi. Pia kwa mwisho, tuko kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, YouTube na Twitter, na hatukuchaji kodi yoyote kwa kututembelea na kutuadd na kuangalia clip zetu kwenye mtandao. Asanteni sana. Wale tumemaliza, nasema mini bus toa hoja.